Oh God. Yes. Tumekuja kutembea hapa. Hope for Children Kenya. Yes. Nyinyi ni watu na maajabu sana. Thank you. Kwanza hapa niko na my darling here. Oh, hallelujah. Mama Zibi. Yes, Mama Zibi. How are you? Good. Salimia. Hi friends. Wasalimia marafiki hapa at least. I can see Rachel. Yes. All is tuned already. Tumekuja hapa, tulikuwa pale Dandora. Alafu Dandora hapa naitwaje? Children Saint Anne. So tulikuwa pale Saint Anne, tumetoka Saint Anne. Na nyinyi watu wa Facebook by the way, barikiweni sana kwa sababu you are part of this na mmesaidia at least haya mambo ya kuwe sawa. And that's why we are here. Na tumefurahi sana. Tuko hapa na my wife hapa. We say hi. Hello. Lecho, God bless you, and God bless you. Patrick Humbera, how are you doing? Sylvester, barikiwa sana. Tuko hapa, tumekuja at least kutembea Hope for Children Kenya. Wako hapa, ni marafiki wetu hapa. Na kuna watoto wanakuanga kwanza mama. Kuna watoto wa 3 weeks. 3 weeks na 1 month. Tumewaletea na kuna baridi mama. Sawa. Yeah, thank you. By the way, tumetoka pale Dora sasa tuko hapa. Pauline, thank you, and Jerry, thank you. Tumepitia hapa, tuko tunaenda kuona wale watoto, wale wako pale they are 200. Yeah. Wale wako Dora they are 200, tumewatembelea pale. Sasa tumekuja hapa they are about 50-60. Sasa hapa ni ture tudogo. Ya tule tumetupwa kama kuna kingine kako hapa kako 3 weeks. Utakaona kako 3 weeks. Baada ni tugapi tuko 3 weeks. Mami yako hapa anaweza nini? Oh yeah, kama nitatoa. Pastor smart lazima kwamba tunakaa poa tukiwa pamoja. Baada kuna katoto kako hapa, imagine. Oh my God, just look at this katoto kako 3 weeks. Kako 3 weeks, oh my God. Na kingine kako hapa kako 1 month. Kako 1 month. Yeah, 1 month mama. Oh my. Kuna katoto kako hapa ka 3 weeks. Kaliokotwa by the way. Na kingine kako hapa ka 1 month. Ka 3 weeks by the way na ka 1 month. Oh my God, Kenyatta. This touching. Kenyatta kwapi? Oh, is Kenyatta. By the way, huyu anaitwa Kenyatta. Kenyatta alikuja hapa akiwa katoto kadogo siku moja alikuja. Kenyatta alikuja hapa akiwa wa siku moja. Kenyatta, say hi kwa watu ambao wanakuwatch kwa Facebook. Hi, wapi unaitwa Kenyatta? Semeni hi. Tena hi. Tunampenda sana dhasa, tumekuja kumtembelea hapa. Nyinyi watu wa maajabu sana. Hebu imagine katoto kama haka kaliokoto ka 3 weeks kamekuja hapa. And thank you Simon, umefanya kazi ya maajabu sana. Umefanya tutembee hapa. Simama na hii team hapa. God bless you. Mmetoa pesa zenu. That's why tumeona kwamba tukuja hapa tumuonyesha kwamba tumefikisha kile ambacho umetupea hapa. And God bless you. Na thank you. Kegine hapa ni ka 1 month. Aka ni ka 1 month. Tumeokotwa, imagine, tukaletwa hapa. Na mami yako hapa amekuwa kisimama na hawa watoto. Na najua kwamba mami, hebu ambia watu ambao wa Facebook kitu, kwa sababu wengi wao wamekuwa kitusaidia. Tunakuja tunaleta vitu hapa, wanakusaidia kulipa mpaka hii nyumba. Na mimi kuna mtu hata anaweza guzwa hapa. Hii nyumba mami huwa analipa pesa ngapi? 40,000. Hii nyumba by the way inalipa 40,000 per month. Unaweza kuwa pale na unaguzwa, unaweza hata amua kwamba 2 months nitalipia mami hapa, hawa watoto wakae hapa. Na si hawa tu by the way watu ni wangapi? Watoto sasa ni 61. They are 61 by the way. Angalia mtoto by the way na mami anakaa. Kijua watoto wengi. Imagine mtoto nakaa hivi. Wale ni watoto 19. Wale wa Pampers ni 19. 19. So hata unaweza guzwa hata na uongeza Pampers by the way. Unaweza sema kwamba pastor, tuko hapa, unaweza ongeza Pampers, tutawapea mami Pampers hapa. They are 61. Na angalia ni tutoto tudogo by the way, ni tutoto tudogo na mami amekuwa na watoto 10 ako high school. Watoto 10 wako high school. 10. Wow. Imagine ana watoto 10 ambao wako high school. Watoto 10 wako high school. Gatura girls.
watoto wawili, Gobit, Laikipia mtoto mmoja, Embakasi Girls, Gadambi, Nyaga watoto wawili wasichana, wengine ako kama wengine Equity alichukua watoto wawili. Equity aliwachukua? Hii mwaka watoto wawili Equity alipewa scholarship. Na bado anapewa paka Melise form 4. Watoto ako high school ni watoto 10 na wa university 2. Mpaka kuna wa university? Wow. So ukiwa mahali pale maybe uko thank you, kuna watu ambao wako US, wengine na hapa wako UK, hapa kuna watu ambao wako Germany, wengine wako hapa Kenya, wengine wako Australia. Uko mahali pale, by the way, this one is Hope for Children Kenya. Uko hapa Social Estate. Ukiguzo walipia 1 month au wanunulia diapers. By the way, umesikia kuna watoto diapers. Mimi umesema ni ngapi? Watoto 19. Watoto 19 by the way ni wa diapers. Unaweza nunua hata diaper moja. Diaper moja. Zile tulikuwa na wakati tulikuwa tuna maombi ya kufunga na kuomba, na zile pesa tulitoa zote tukaleta hapa na tumegawanya na ingine ambao walikuwa wametuambia kwamba tuwasaidie, tukaenda tulikuwa pale Dandora, after Dandora tukaja mahali hapa. And nyinyi watu ni wa maajabu sana. Mmetoa pesa zenu, sasa tumeleta hapa, tumenunulia hawa nini at least, na kale kitu katabaka kadogo at least tupe mpaka mami hapa anaweza nunua kitu kingine. So if uko pale na unaguzwa na unasema kwamba mimi nataka kusupport mpaka hii children home hapa, umeruhusiwa, unaweza lipo 1 month, unaweza jinyima utoe kama sacrifice yako, usimame na hawa watoto, au hata useme kwamba umwanunulia diaper for 1 month kama hawa wadogo. Imagine ka 3 weeks hapa na tugine tuko hapa tuzuri sana, watoto wa baraka sana. Kenyatta amekuja hapa kwa 1 day, amenjeka sana Kenyatta alirogotwa na umbwa. By the way mlisikia kwamba ule mtoto ambaye mami tuambie ati Kenyatta what happened? Kenyatta alirogotwa na umbwa. Alirogotwa ni yule ambaye alikuwa ananyeshana kwa nini? Hii ni ile hii ndio nafuata ya Lang'ata. Hii alirogotwa na umbwa hapa Soweto. So huyu aliyokotwa na umbwa pale nini, imagine. Nilipea jina ya Kenyatta juu baraka ya ile ya Kenyatta kutoka kwa jela kuchunga inchi. Ndio niliona nipee jina ya Kenyatta. Akuje akae na baraka. Huyu ndiye aliyokotwa na umbwa sasa. Huyu ndiye aliyokotwa na umbwa na siku moja. Akiwa na siku moja. Na nikakaa naye Mama Lucy mwezi sababu alikuwa na rases ya umbwa na hakukuwa anapumua. Nikakaa naye mwezi moja. Na nimekaa naye sasa ako na mwaka 8. 8 years now. Wow. Umesikia vile Kenyatta sasa, Kenyatta kwa hapa namuona hapa na huwa anaruka bara sasa, nimemwona kwa hapa very strong. Aliyokotwa na siku moja na aliyokotwa na umbwa, by the way, imagine na mamia kaka na yeye kwa hospitali for 1 month, hata hakuwa anapumua. Bara sasa yako 7 years, sasa yako strong na anasema kwamba 8 years kifika tarehe 27 na hapo na mwaka 8. Na hao kama msiliamua kumuita Kenyatta? Niliita yeye Kenyatta juu nilikuwa nataka jina ya baraka. Ukumbuke mtu kitoka kwa jela watu wanachukia yeye. Lakini Kenyatta kitoka kwa jela alichunga inchi. Ndio nilipea yeye jina Kenyatta. Niseme watu walitujua mbele, nilijua juu yake. Sababu wakati nilitoka Mama Lucy, watu wanafuatilia mtoto wa umbwa. Na hiyo jina ya Kenyatta nimeona Mungu, sababu watu anakuja kuona yeye na watu wanaleta chakula. Watu huwa anakuja sasa kuona yule Kenyatta aliyetoka na umbwa. Watu wanakuja kuleta Kenyatta, kuona yeye. Na mimi nataka kusema Mungu abariki watu yote anatusupport. Hii boma ni ya Wakikuyu. Sorry kusema hivyo. Juu hata kama niko na shilingi moja ni yao. Kama niko na chakula ni yao. Hii rent ni yao. Kwa hivyo hii boma ni ya Wakikuyu. Ikiwa niko kwa ward, watoto wakati juzi alikuwa anaenda shule. Mama ingine naitwa Njeri hapa Nasra alitoa 38,500. Joroge akatoa 70. Wengi akina Mama Mungai, Joseph Muraya, Joseph Kwinywa, wengi hii boma ni ya Wakikuyu. Nasikuru sana. Watu abarikiwe. Wakikuyu abarikiwe. Hata wale atowi Mungu aguse. Sababu unaona Wakikuyu anaendelea, mtu anasema ni nini juu ya tabia. Hii pastor
pasta yangu ni mtoto mdogo. Wale ako naye grupu yao ni watoto wadogo. Na kitu pasta anasema anafanya nao watoto ni maajabu. Ametutangaza dunia mzima. Mungu abariki chachi yenu. Mungu apewe sifa. Watu yote anakuja hapa kutusaidia. Mungu abariki. Niko na watoto hapa napewa na serikali kama hii Isaac, fungua macho. Isaac, anaitwa Isaac. Huyu anaitwa Isaac Jeremy. Fungua macho. Isaac Jeremy, fungua hii na hii pia. Na hii inaitwa Grace Tabitha. Oh, ni Grace Tabitha. Wow. Hii ni Grace Tabitha. Kwa hivyo ni Mungu. Watoto napewa na serikali. Obaya serikali ya Kenya saidii. Lakini mimi nimejitolea. Hata kama nateseka, Mungu hapo na mimi. Niko na mwaka 61 na Mungu amenipea nguvu. Koja 61. 61 mwaka yangu. Wow. Mimi silali usiku, jua watoto nalala naye kwa kifua. Na silali mchana na Mungu amenipea uhai. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Hakuna siku nitateta. Nitasikuru hata kama iko mambo ngumu. Naomba watu yote asaidie hii watoto abarikiwe. Nyumba hii ni 40. Na bado pasta ameleta msaada hapa, ameongea na watu. Nyumba inalipwa. Kama iko deni, chachi yako inakuja, anasanya pesa, anaongea na watu, analipa. Mungu abariki hiyo chachi. Na Mungu akubariki wewe na familia yako. Watoto yangu nyinyi umekuja hapa. Mungu abariki nyinyi na familia yenu. Mimi sifanyi kazi ya okora. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Sababu nalala kwa dabodeka, bitu yangu niliuza kitambo wakati nilikosa chakula. Kwa hivyo mimi nafanya kazi ya Mungu. Siteti nalala kwa dabodeka na furahi. Kwa hivyo Mungu apewe sifa. Wale anasaguswa, nyinyi usidi kuguswa. Wale hajaona hii video, we umeona, tangazia wale hajaona. Na watu asidi kuleta msaada. Ndio hii soso si akufe hapa na stress. Na nashukuru sana. Mimi sifanyi kazi ya kurogota pesa. Mimi kinipea pesa napea watoto chakula. Sama ni nini ilikupea mzigo ya watoto? Kile imenipea mzigo watoto, mimi nilikuwa mpigaje changa. Wewe sasa? Mimi nilikuwa napiga changa kubwa daram 18. Kati ya hiyo daram Mungu akanibariki, mimi sikuolewa. Mimi nilisaa umumu. Mungu awezi kunibariki na watoto awezi kusoma kupita mitihani kuenda university. Karakati ya kupiga changa. Basi nilisema hii ndio shukrani ya Mungu. Hata kama watoto alirudi akageuka ataki nilee watoto, anasema nitakufa, sababu anauliza nataka nini, mimi hakuna kitu nataka. Mimi ni shukrani. Sababu wale anapiga pombe anajenga plot, lakini watoto yao yote anakunywa hapa. Na mimi wangu anafanya kazi kubwa na asaidia watoto. Anasema watoto sio yao, lakini nashukuru Mungu. Binadamu ifai iseme anasaidia watoto. Mtu anasaidia watoto ni Mungu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru. Hiyo ndio niligusa. Nilea watoto nimwambie Mungu asante. Na umekaa na watoto hawa kwa muda gani sasa? Mwaka 14. 14 years. Hii sasa ni mwaka 14. Wow. Watoto wale yako university wawili. Watoto akina wangezi yako Gatura. Watoto wote hizo masule nimehesabu. Ni watoto nimepewa na suku kidogo. Nimelea paka wa leo. Wow. Kwa hivyo mimi nashukuru wale yote yameguswa. Najua jina ya home ni mbaya. Mimi sio hivyo. Mimi nakaa na watoto. Mzee niliwacha kama niko na mwaka 60. Sasa kama niko na mwaka 40. Sasa niko na mwaka 61. Nalea watoto. Hao ndio mabwana yangu, sababu watoto yangu hata anipendi. Kwa hivyo nafurahi. Ile niko na hao watoto hapa. Ona mtoto kama hii, mama alitupa. Huyu sasa wa wiki 3. Hii ya wiki 3. Naitwa mamake alimtupa sasa. Mama yake alitupa na siku moja. Sasa hii ako na wiki 3. Hii anaitwa Isaac Jeremy. Mimi naitaga watoto jina ya Biblia. Kenyatta tu niliiba niite hivyo juu ya baraka ya Kenyatta. Hii inaitwa
Grace Tabitha. Mtoto kama huyu alitupwa na mama yake ya juu. Kwa sababu kuna watu wengi sana bwana wanatuona hapa sasa. Ungetaka wakusaidie nini sasa? Mimi ningetaka nisaidiwe na kulipa rent. Na wakati chakula, kwa hivyo problem kubwa sana ni rent. Lakini saa hizi sikukuwa na chakula hata. Sababu wengi yao analeta kama unga moja anakuja kupiga picha. Analeta kama unga moja anakuja kupiga picha. Analeta unga mbili anakuja kupiga picha. Raundi sikukuwa na kitu. Lakini kitu inewe ni watoto ni wengi, watoto 6 watu wanakula ni wengi. Ni wengi sana. Kwa hivyo kitu na kuaga nayo tabu ni rent. Lakini hata chakula ni mzuri. Juu mara nyingi watu ananipenda, anitumia hata kitu kidogo. Juu saa zingine mtoto ikiwa mgonjwa niko na shida. Hakuna bile nitaenda huko Mama Lucy bila pesa. Kwa hivyo wale ananiona asaidie. Asaidie. Kwa hivyo ungetaka wakusaidie hata maybe hata hizo diapers umesema za watoto, hata hiyo rent. Hata hiyo rent. Hata nan kama haya watoto. By the way hata nan. Sababu kuna watoto ambao wanahitaji nan. Kama mtu ambaye anaziguza hata anaweza nunua nan. Na hata chakula, hata kiguzwa chakula, hata kiguzwa chakula juu kama sasa hivi tuko na kitu. Hamkuwa na kitu by the way. Nashukuru sana. Yes. Kwa hivyo sitakosa kusema. Hata kama niko na chakula na sina hata ndururu, bado niko na tabu. Sababu mtoto hiyo chakula inapigwa na makaa, inapigwa na gasi. Kama sina pesa. Na sasa ni akina nani wanakusaidia kupika? Unapika peke yako au kuna watu ambao wanakusaidia kupika? Joroge ameniandikia wasichana wawili. Analipa 10,000. Kwa mwezi. So mimi hata kuna wafanyikazi ambao bado nao wametosha. Unajua kuna mtu anaweza guza, kuna mtu anaweza guza anasema kwamba nitaandika mtu wa kufanya kazi nitamlipa. Aniandikie moja wasichana anataka 10,000. Joroge alianza kuandika 8,000 tukaona wasichana anatoroka. 10,000 naona wasichana anatulia. Mtu ameguswa. Sababu pastor tuko na shida nyingi. Sasa hata kusema nyingi na kuagana haya. Niko na tabu sababu watoto kama hapa. Kienda Mama Lucy utapata mwingine nimefunga kwa mgongo, mwingine nimebeba hivi. Kwa hivyo Mungu apewe sifa. Mtu yote anaweza jifikiria kama Mungu amepea kitu roho ya kulisaidia na hako na kitu kidogo. Hata kuniandikia msijana moja na shukuru. Hata kiguzo tu asema kwamba mwezi atakuwa nakupea 10,000 au 5 au 20 au 2 hata 1,000. Bas, kila kitu hata shilingi 200. Sababu wakati tuna chakula kama juzi nimepigia Morris Moraya. Nikakwambia dadi, sina hata kitu ya kupiga chakula. Akanitumia 1,500. Sasa unaona kama hiyo iko kwa watoto analala tu njaa. Kwa hivyo shida tuko naye kubwa, lakini naomba watu sianilaumu, naomba msamaha. Na sababu naongea hivyo kwa sababu nasema kile inatoka kwa roho. Mimi sina mzee, niliwacha mzee kama niko na mwaka 40. Wazee ni hawa. Hawa nalala naye kwa kifua. Na sina mtoto ananiomba ndururu. Watoto yangu ni hao, umeona hivi. Ni hawa. Mama. Asante. Kwa hivyo ni Mungu. Watoto yangu ni Mungu. Jogu, ingia utoe bag baba. Huyo hako standard yetu. Huyo hako ni. Karibu sana Jogu. So mimi tumeshukuru sana, watu wamesikia. Na naamini kwamba hawa watu lazima wamesikia. Na watasimama mpaka na wewe. Na nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa kiniulizia hapa na nimewadirect wakusaidie. Na naamini kwamba watazidi kukusaidia. Na Mungu atafanya makubwa na maajabu. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. So na tukimalizia na hotifu mtu anataka kukufikia. Sana naweza kufikia na namba gani sasa? Namba ni 0725. Na kuanga na namba moja. 13. 0725. 24. 14. Mungu akubariki sana mami. So Mungu akubariki sana. I love you so much. Hapa tumekuja na
na my wife hapa at least atasema kitu at least hapa. Hello guys, God bless you so much for partnering with Reverend Kefas. At least yale ambao mnafanya ndio imefanya pia tukafika hapa. God bless you so much. Thank you. Hapa tuko na Brian hata yeye watu wa Facebook anaweza msalimia, tuko na hapa Brian. Yes, God bless you. Facebook Church did a very good job. Yes. Msiwahi kosa katika jina la Yesu. Yes. Sham Gamburu. Sham Gamburu ndio huyo sasa. Yes. Ambaye mnamjua. By the way huwa anakuja mpaka live by the way. Yes. God bless you, Mungu amuonekanie sana. Hapa kuna Michael, unaambia watu wa Facebook namna gani? Mbarikiwe sana kwa ile kazi njema mmefanya na pia mmesimama na hawa watoto. God bless you. Thank you. Kuna mama mwingine hapa, mama ametuleta hapa, wacha asalimia hata watu. Okay, praise God. I say may God bless you so much. May you never lack in Jesus' name. Amen. Then we have Education hapa. Tuna Education hapa. Wacha ambia watu kitu. Hey. I hope mko poa, mbarikiwe sana. Yeah, God awazidi kuwapea. Amen. So, Mungu awabariki sana. Tumekuja hapa, tulikuwa pale Dandora. Tumekuwa na wakati ile tulikuwa na maombi ya kufunga na kuomba last week, na tukatoa pesa zetu, tukasema kwamba tutakuja kutembelea watoto. Tumeenda pale Dandora, palikuwa na watoto 200 na tukawanunulia vitu na at least tukawalipia hata mahali wanakaa. Then tumekuja mpaka hapa Social Estate. Kuna Hope for Children Kenya hapa, na tumekuja kuwatembelea. Na nyinyi watu mmefanya kazi ya maajabu sana. Na mimi ningesema kwamba Mungu awabariki sana, Mungu azidi kumuonekania. Ibrahim, si unisalimie hapa ukipita. Ni rafiki yangu namuona hapa Ibrahim Wajira. Nims, how are you doing? God bless you. Eunice, barikiwa sana. Gadon Mary, barikiweni sana, mfanya kazi ya maajabu sana. Tuko hapa, ni watoto tu hapa wanacheza, wana enjoy hapa, wanacheza football. Wanacheza tu hapa football. They enjoy kucheza football. Ni watoto wa maajabu sana, wamebarikiwa sana. Na thank you people, tunampenda sana. God bless you. Manake ni vyema sana, ni vyema mfanya kazi ya maajabu. Huyu mama ana watoto 61 anasaidia. Hii iko hapa Social Estate, hapa karibu na Green Span hapa. Hapa Suja Mall, iko hapa Suja Mall, opposite Nasra, then saidi ingine hapa karibu tu na Greenspan hapa, alafu saidi ingine Jacaranda iko hapa. Ni wakati mwingi sana mnaona kwamba namwambia tutembelee children home moja, tunakuja hapa na tunawasimama na wao, na tumekuwa tukitembea hapa, na Mungu ambariki sana kwa ile kazi umefanya. God bless you so much. Tukutane jioni wakati tunakuwa na makato ya mafundisho. And I love you so much. Lucy Chege, God bless you. Asante sana watu wa Mungu, tumefurahi sana. Na hapa ni mahali unaweza tembea. By the way, unaweza amua kwamba kulipia mpaka wafanyikazi hapa, unaweza fanya hivyo. Hata unaweza amua kwamba utalipa month moja, unaweza jitoa kama sacrifice. Unasema kwamba watoto nitalipia hiyo nyumba wanakaa. Hii nyumba inalipo 40k per month. Unaweza sema kwamba utawalipia. Umesikia kwamba kuna watoto waliokotwa na huko barabara wameletwa, recently wameletwa wengine. Umeona Kenyatta ambaye ako hapa, na Kenyatta ambaye aliokotwa akiwa na siku moja, aliokotwa na mbwa. By the way, and I'm so happy. Yeah, thank you. Ibrahim Achira nikumbusha kwamba ni Social Estate Suja Mall Gate C. That's it. Thank you Ibrahim. So unaweza watembelea hapa, unaweza leta kitu yako, unaweza leta pesa yako, unaweza waletea unga, unaweza waletea diapers, na kuna namba yake iko hapo wamesema, na bado nitaipina hapo. Ile tu Mungu anakusaidia. No problem. Huwa tunatembelea anytime tumejinyima, tunaleta vitu mahali hapa. Manake wakati unasaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao they were weak, kuna baraka ambazo zinakufuata. Let me tell you, it is not in vain. Kuna baraka zitazidi kukufuata. Na Mungu abariki sana, Mungu amuonekanie, na mpenda sana. Nyinyi ni watu wa maajabu sana. Thank you so much. Na mbarikiwe sana, na hamtawahi kosa. Mungu atamuinua. Thank you and God bless you. Shalom.